Tunaenda? Eh, tutaenda, si ni maandamano? Sijasema maandamano, shut up. Kwani ilikuwa tuende wapi? Anyway, hii chakula ni tamu. Ni githeri? Eh, ni githeri lakini ni tamu. Ilibaki? Haikubaki, nilimaliza yote. Wewe ni mrafi. Mrafi nini? Si upike pia wewe yako ukule peke yako? Jinga wewe. Hata umenikasirisha tu bure. Na rei inaonekana uko na njaa, kwani ulikula nini usiku? Nilivuta bangi. Na shut up everybody. Listen. Na changazire moto moto. You know you can be prosecuted for that. We na sija kuambia usiki nilipata demu na nataka kumuoa. Tutatoa pesa. Pesa? Hey my friend. Huyu haezi niomba pesa na kwani wewe ulioa ukiwa na miaka ngapi? Nilioa nikiwa na 40 years. 40 si ulienda mbali, mbona huko hata ukiwa na miaka 30? Nilijaribu kuoa. Nilijaribu nikaoa mpaka juu ya miti wapi? Na huyo wangu hata sijamuona, nilimuona tu kwa picha lakini wasee wakaniambia ko sawa. Lazima hii kitu wende uangalie. Wachana na story za wasee. Sasa utanisindikiza tuende tukamuone. Tutaenda kwao. Tutaenda. Ruto, yeah? Unatafutwa na watu wa Murima. Why? Yaani huku uonee huruma, ulitoa tu mtu wao akiwa hospitali. Sasa umuonee tu huruma, umpee hata kazi ya kupanguza viatu hapo kwako. Haiwezekani. Sasa mbona unakataa? He's an idle man. Basi umweka chukua hiyo nafasi ya Kindiki. Hiyo ni kutubeba ufala. Basi mpe hata hiyo ya kupiga viatu rangi hapo kwako. Hiyo si mbaya. My friend. Ruto, yeah? Unatafutwa na watu wa Murima. Why? Yaani huku uonee huruma, ulitoa tu mtu wao akiwa hospitali. Sasa umuonee tu huruma, umpe hata kazi ya kupanguza viatu hapo kwako. Haiwezekani. Sasa mbona unakataa? He's an idle man. Basi umweka chukua hiyo nafasi ya Kindiki. Hiyo ni kutubeba ufala. Basi mpe hata hiyo ya kupiga viatu rangi hapo kwako. Hiyo si mbaya. My friend. Unauliza nini huyu William Ruto? Mimi niliangaika sana juu yake. I hate nobody. Mimi sina shida na mtu. Kila mtu ajipange. Hakuna problem. Hakuna haja ya kusumbuana hapa katikati. Waja tungoje hii mtihani, kila mtu afanye hii mtihani, my friend. Badala ya wewe kunipangia maandamano, wewe ujipange unipigia kura 2027. Ndiyo mambo ikue even. Ama namna gani? Unajua siasa, siasa ni maisha. Tunajua hivyo. Situ ni kweli. Na sisi kama Wakenya, tumezoea kuwa na uchaguzi. Siasa ya madharau. Nisitaki kutaja jina. Sasa wakati hiyo wana, sema, toboa. Na mimi nataka niulize kule nyuma. Wale watu ambao hawana kazi huko nyuma, hebu nione kwa mkono. Kwa bahati mbaya kama tutatolewa na tufukuzwe. Lakini kugusa mali ya mtu, mwe. Toki umeodhie. So... Hakuna vezo problem. Sisi tuko sawa. Mbe pamoja. Wacha tukafanye kazi miaka 3 ile imebaki. Hapo mbele kama uko na maneno ingine unaweza amua. Musi tuoneshe matapiko. Musi tuoneshe madharau. Hey we, nyamaza. Oda. Komanda mambo. Poa. Imagine sahiri kijia kwa hospitali. Haya. Imagine tulikuwa na yeye, hata tuliongea vizuri sana. Kwanza achana na hiyo, umejua nani amechaguliwa kama deputy president? Kindiki. Ni Kindiki na amesema atawafungia kanisa zenu zote. Mtapata chemta makuni. Okay.